niambie kitu. Hi baba. Oh my god. Stop it. Ah, simanishi waje. Nikisema stop it, nasema bondicho. Have you been? You look nice in that suit. Oh my god, kona kidogo, kona kidogo. Nisila basi muna mwela kambio. So, yapa, pano, umafikia raisi. Kapa. Naitwa Korir, angalia huyu. Nambie. Hey. Ah, ile. Ile ingine. Hai kapa. Ndiyo hiyo, wewe. Wacha, wacha, chaki kuja. Chaki ria o. Ika hapa. Toa miwani bwana. Weka miwani back feature white. Ehe. Uangalie. Hi kababa. Hi kababa. Wacha, wacha, wacha. We Caleb. Caleb kuja. Yeah, tunafanya tu testing wewe. Naka cute. Naka cute. We focus. Kababa. Akina nani hawa? Roina. Eh, hey, Roina piga we. Eh, mwangalie kwa macho. Hi. Thank you. Wait, don't come. Thank you, Caleb. Hi. It's me. Nani amebaki hapo? Hi, Caleb. Why are you blushing? Why are you blushing? Are you okay? It's not bad. You are not used to being in place. Okay. But so, you should. I like it. Thank you. Deno! Kujamba! Mm-hmm. Scared. I'm gonna breathe. Sit on the chair. Mwangalie kwa macho. Mwangalie ndani ya macho. Hi kababa. Who was kabuda? Mimi nilikuwa kadonda. Eh, kwa ngana gari za kasa, nipiga piga wewe era sana sana fuleka 67. Piga piga job ya kanda. Project. Leji na kabuda ikakuja through hapo. Kio tu donda. Ma manini ma customer hapo hivyo niko na beba ndio kwa kitu hivyo. Leza tu tu na ma driver tu na za point. Eh, kabuda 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 cause. Hakuna na conductor mnaona hiyo hiyo. Mimi niko kwa kwanza kama mimi. Mm. Na school life. Yes, kula bro ni toa. Nilikuwa na jo behind the max bro. Todi, todi na manja. Fala. Fala. Eh, ule mse mwenye. Nilikuwa na fala douche. Eh. Yeah. Niko nasikia sijui msekse man ndogo modhi. Eh, mimi na mimi nilikuwa ngadanda. Ya mmoja umezangaje? Natambia ati mimi kusalimu mmoja uliza. Sai. Kama Bansen Bani msini. Ndio nakuja kitu ni transformer. Bansen Bani amekusaidia aje bro? Ulianzaje wewe? Wewe kwanza ulikuwa unadumu nini before uanze kufanya hizi mafanikio kwa streets? Kwa mimi nimehangaika hii TikTok. Hii social media nimeteseka pia. TikTok nilianzangana. Kwanza nilianzangana sasa hivi kwa mwanadamu kibaini. Eh, mwanaume kwa hiyo hivi uko tu. Ah, sasa jiongo mazingine kwanza. Eh, kwanza nimepata zile ngoma za G Melody hapo. Eh. Oh, japo tukifanya hivi na kulata views. Bro, nipige 3 likes na nisubiri. Ngapi nitakuwa dance. Dancer. Kaza kudance man. Kaza kuna poka dance classes. Mba dance nje plus check hizi ndawa hizo kudonzo. Hizo kudonzo nini. Hizo gota zote. Nimejaribu paka dance. Ukaingia mpaka dance classes. Dance classes. Kalipa mpaka sikasa. Sikui school fees ya kuingia nini. Nijangwa hiyo entry fee. Entry fee. Ndo paka chifunde. Mbili wa dance classes. Ukajifunza. Ukajifunza. Nika mwana. Nika post wa. Kakacha. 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 Kakacha.
Uliko unapiga COVID? Ah, mimi. Hebu tupige kamoja hivi nyenye labda uko kwa sasa reseta iko kwa akili sasa. Sasa sasa fikiria kitu yote kama comedy sahihi. So ulikoenda kwa stage na au unajaribu tuzile ma comedy zile fulani zile unaona labda za kina na cause hivi ama za kina crazy kana kitu kama hiyo. Eh, hey, comedy hizo mostly hizi za kilizo watu kwa stage. Mbaya. Kataa. Kaka hapo ni kingal mashu. Alama mbote. Sana kingal mamute ni ndo kutawa jita kutawa kujibranda at least kwa mchini. Ile nyo napata marboy wako hapo madevi smasho pass. Smasho pass. Sikia sikiti. Oh. Mwakasuna uso kama chapani. Sikini ni kama haa. Mwana huu guwe wangu hapo hivyo. Mr. Mombasa. Mr. Mombasa. Mwana atopo na show tujibranda at least ujulika. Ujulikane. Bateli kwa kile mwenda vizuri ya kapata jina huko. Mimi sasa mimi kidogo sikuwa naweza kudisi watu sana. Wewe ulikuwa unadisia tu. Eh, manzi ile. Yes, kama chapati ni yako ulipewa ama unisikia kwa mzee? Mimi nilipewa. Hiyo ndio maana. Sura kama chapati. Lakini ni kile ni uma hiyo. Kuna zile jokes fulani za mbioga tena hii ni mchezo, ni mchezo lakini unapewa jina sababu eh hii hii ni kama ni kweli ama baba ni gani? Eh, kambia mimi. Na sasa after kwa Alma na mimi nikaifungia hapo sasa kwa Alma nikamsema IQ questions ni nini? Oh, maswali tu za ku test akili general questions general questions tazipiga zote. Na kila mmoja nilifanya na mtu fulani dancer mwingine anatokujua na Bijo nikakula 200k hiyo video kani motivate hizi ma street tu interview nikamtoa hii tuka dance nikakula 200k kani motivate kuna yenye niki add up something za kuja ilikuwa napiga zile zenye kama zile unasikiza na shika microphone kani Jeff Jones au Rock Pizza ama Caesar Cizo but hizi za house matter hiyo basically 110 kama hizo hiyo kupima mtu kichwa kama hiyo shapa na nini nikapiga hizo na jamaa wapi sasa ikaja katokea sasa nikakuwa kwa mahusiano kwa relationship eh tukabisha mbovu tulikuwa sana sasa kaka na kwa relationship akaja akaja kwa kitu tena kitu na best yako close friend wako ah hapo ndo nilikata siri na mapenzi nikakaa nikafikiria sasa mbona mbona tu atiti kuinje mbona tu sikuelewa vipi nikaanza hii content ude mlikuwa nampenda vitu yani ile msema kwa leo huwa mpenzi alikuchitaje alikuchita best yangu close friend mimi kuongea in short nasema hivi best yako alinyorosha alichapa hiyo kitu zenti ni mkapata pamoja sasa ili niuma tu sasa singeza kwa kitu akili wangu ana okay okay hey sasa hi how are you good good yes what's your name Kapedo Kapedo yes please yes please tell okay niliona you are a videographer photographer I mean photographer sorry and content creator content creator yes so far I've seen your videos in your TikTok and Instagram they are doing well good poses what inspired you to be a photographer I was broke very broke very broke yes so what happened after being broke my girlfriend left me yes and I was idle for like 7 months and then so when I was when I was healing or whatever people call it from the breakup yes and you're insisting on the breakup part you're enjoying this so spend a lot of time kwa nyumba nikaanza kulearn photography for 7 months nika kwa nyumba niki just learn editing watching videos yes 7 months kukatu kwa nyumba grounded kwa nyumba so ulikuwa unatoa wapi pesa za kukula bills to pay nilikuwa na ka savings nilikuwa nimeweka vizuri because kitambo nilikuwa nafanya poetry cha chiro so I was enjoying that money okay oh my god na huko ngumeambia girlfriend yako you have savings girlfriend yeah hako najua Wakwangana juu. Yes. Wow. So how do you come up with these ideas? Like ukipatana na mse like a girl, you give her like poses zenye ziko too fine. Pia wewe ukiona tu hizo poses unataka tu kufanya the same poses. Watching other photographers who inspires me, photography by Rim, Stanlaw, photoculture, just checking out other photographers, but at the end of the day it's also a gift I have. So it's a gift from God and I always try to make people you know smile and feel amazing about themselves so that's how I've managed to get this achievement
that God I'm going to give. And the knowledge? Yes. Okay. So what are the problems, like for problems the photography so far come across? None that I can say that jaweza kuhandle. Mm-hmm. Whatever nime come across, nimeweza kuhandle. What I'm building is any structure, a team, and there's nothing to complain. I'm just grateful, I'm thankful to God. There's no problem that, any problem nime encounter, ime nifanya nikuwe stronger, so I can complain. Do you think you are perfect? I'm not even close to perfect. You're not very close.